bwana yesu asifiwe ni furaha iliyoje kuamshwa na yesu kwa siku nyingine hii ya leo nami na ninatumaini kwamba popote ulipo hau jambo na mungu amani anakutunza na kukutetea yaliyekupigania usiku na kukuponya kinyume na hatari zote anayo sababu ya wewe kuishi leo nakumbuka ni mfululizo wa masomo yanayokujia kutoka hapa jijini dar es salaam yakiletwa kwako na mchungaji john ndimbo wa kanisa la kiinjili la kiruteri tanzania dayosisi ya kaskazini mashariki tunayo namba ya sadaka ambayo kwa hii waweza kumshukuru mungu kwa mema na mengi anayoyafanya ya kwenye maisha yako unaweza kutumia namba yetu ya tigo namba ambayo ni sf 762 mj lakini pia waweza kutumia namba yetu ya vodacom ambayo ni 757 sifuri mungu wetu asifiwe tunalo neno la mungu ambalo ndio linajenga msingi wa kichwa chetu ambacho kinasema nguvu ya mtu inajengwa na historia yake neno la msingi ni kutoka kwenye matayo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa kumi na saba na nimekuwa nikisoma maandiko hayo lakini kwa asubuhi ya leo nitaenda kusoma moja kwa moja kitabu cha samuel wa pili sura ile ya tatu mstari wa ishirini na tisa maandiko yanasema hivi naimwangukie yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye tena hiyo nyumba ya yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula na tuombe baba asante kwa sababu neema yako inatosha baba asante kwa sababu ulinzi wako ni hakika nasi tunafurahi kulindwa na nguvu ya damu yako ya thamani kwa siku nyingine hii ya leo asante kwa ajili ya huyu anayenifuatilia popote mwingine ananifuatilia kitokea hospitalini mwingine akitokea nyumbani kwake e mungu saa hii na wewe mungu umekuwa mwema kwenye mengi bado hujatuacha unatutetea na kutuponya kinyume na mabaya yote unatutetea na kutuponya kinyume na hatari zote ndiwe mungu usiyelala kwa ajili yetu ndiwe mungu usiyelala kwa ajili ya huyu mama ndiwe mungu usiyelala kwa ajili ya huyu baba rehema zako na fadhili zako hazichunguziki na hata asubuhi yaleo ninatubu kwa ajili ya uovu wowote ambao umekaa juu ya taifa langu la tanzania uovu wwote uliokaa kwenye malango e mungu yetu kama taifa naomba rehema na neema naomba rehema na neema kwa kila mmoja wa uliyetupa nchi nzuri nchi ya tanzania kukaa ndani yake ninaomba msaada wako bwana haswa kipindi ki ambacho nchi na dunia imejawa na hofu juu ya gonjwa hili baya la korona ni wewe mungu unayeweza kuleta msaada katikati ya maangaiko haya ni wewe mungu unayeweza kutuinua tena kwa namna yoyote unaweza kumwinua huyu mama unaweza kumwinua huyu baba unaweza kumwinua huyu kijana hata hatasahi bwana amekata tamaa anaiendea njia asiyoijua ni mfano wa hajiri aliyefukuzwa nyumbani kwa ibrahim akishika njia akienda siko kujua na moyo wake umejaa taharuki hata huyu naye bwana yawezekana amepatwa na mambo mengi magonjwa misiba na matukio mabaya yamemwandama kwenye maisha lakini asubuhi ya, ya leo wacha damu yako ikanene mema mahali popote atakapo kanyaga hiyo ofisi atakayoingia e bwana hayo mambo atakayo yaratibisha mfalmo uliye hai hayo majukumu yaliyowekwa kwenye meza yake na inawezekana hata sai e mungu anayo maswali juu ya mambo yanayomwelemea lakini wewe ni mungu wewe ni msaada wetu jibu letu mkombozi wetu kwa jina la yesu hata ikiwa kuna vifungo vimekaa kwenye maisha magonjwa na matukio mabaya yamemwandama bwana iwe ni kuuguliwa iwe ni kuuguza kwa jina la yesu kristo wa nazareti aliye hai hata saa hii anapokimbizana na muda haelewi ashike lipi afanye lipi lakini damu yako ya thamani inaweza mungu liye hai inatosha mungu liye hai na kusii sana bwana ukasimame naye ukampiganie mwenyewe katika jina la yesu katika jina la yesu katika jina la yesu na shetani unayenyakuwa neno na kuwasaulisha watu maneno matakatifu yaliyo hai na kuwapa wengine sababu ya kupuuza ama kudharau tu kinachotoka madhabauni labda kwa sababu wanajua labda kwa sababu nyingine yoyote katika jina la yesu ninajua ni roho kamili tena roho ya adui shetani atokaye kuzimu kwa jina la yesu ninanyamazisha falme zote za giza mamlaka zote za giza na ninasimamisha misingi imara iliyojengwa kwa nguvu ya damu ya yesu iliyojengwa kwa jina la yesu mungu na kushukuru kwa sababu wewe uliyefanya siku mpya utaifanya kuwa upya nafsini mwetu rohoni mwetu na mwilini mwetu katika jina la yesu ninaomba na kushukuru amen rafiki yangu mpendwa wewe ambaye mungu amekupa neema ya kutufuatilia popote ambako uko sahi inawezekana huko barabarani umefungulia redio unatusikiliza lakini inawezekana huko nyumbani umefungulia tv unatufuatilia unatutazama mungu wa mbinguni akubariki hakuna muda unaopotea mbele za mungu ule tu uhiari wa ndani kuona kwamba wewe ni mhitaji na unahitaji kutoka mahali fulani kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vilivyokaa nataka nikuambie mbele za mungu hakuna muda unaopotea mungu anathamini sana muda unaompa hata kama ni dakika mbili tu kusikiliza na kufuatilia mafundisho haya mungu anathamini sana na nikuhakikishie katika jina la yesu aliye hai maana ni mungu tunayemwamini tumeona akifanya mambo mengi makubwa ya kushangaza huyu ni yesu anajua mahala unakopita anaona yale anayokuandama anayo sababu ya kukusaidia kumbuka nilipoanza na wewe nimekuwa nikizungumza juu ya historia ya mtu inajengwa katika nguvu yake na nimekuwa nikitazama ile kitabu cha matayo mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa kumi na saba tumeanza pale kuangalia kile kizazi cha ibrahim wale waliozaliwa pale kwa majina yao mpaka unafika kwa yesu kristo mwana wa mungu simba na kabila wa yuda na ndani yake nikakuambia kila mtu anasafiri na historia yake historia yaweza kuwa njema ama yaweza kuwa mbaya itategemea tu kwa sababu maisha ya mtu ni safari na ndani ya haya maisha kuna mambo mengi kumbuka nilisema kuna nyakati ambazo ni rafiki ambazo unatembea na huku ndani hamna jambo lolote linatawala zaidi tu ya kusema mungu asante mungu asante ingawa ni vema kumshukuru mungu kwenye hali yoyote lakini kuna nyakati ambazo ni kama za maumivu nyakati ambazo zinakutoa kutoa machozi usiku na mchana hauelewi hatima yako ni nini kwa sababu ya yale yanayokuliza nikakupa tu historia ndogo fupi juu ya huyu ibrahimu unayemsoma kwenye matayo ile sura ya kwanza namna ambavyo anatembea anapotoka kwenye uru nchi ya uru ya wakaldayo anaenda haran anakaa pale anatoka pale anaenda kanaan ni namna tu ambayo mungu anataka amsaidie atengeneze jambo jipya ndani yake lakini kidogo na yakobo baadaye yale mahangaiko aliyonayo yaliyotawala ndani ya maisha anapotoka nyumbani kwa baba yake na kwenda mpaka kule kwa mjomba wake labani yale ambayo yalimsibu na namna zote nikakugusia kidogo jinsi alivyoondoka lakini kwa sababu aliondoka na baraka za mungu aliye hai mtu aliyeondoka nyumbani kinyonge tena akiwa na hofu kubwa kwa sababu hata anakoenda hajui hana uhakika wa hatima ya maisha yake yeye amemkimbia ndugu yake ni kizazi hiki amemkimbia ndugu yake gadhabu ya ndugu yake ndio iliyomfanya akimbie nyumbani na sijui hata wewe mahali popote ulipo ni jambo gani lilikuondoa nyumbani kijijini ulikotoka hata leo hii uko hapo ulipo ni jambo gani lilikuondoa nyumbani na uoona jua sasa tusiende mbali sana lakini nimeanza kusoma neno la mungu kwenye kitabu cha samueli pili asubuhi ya leo samueli wa pili sura ya tatu msitari wa 29 unachokiona kwenye huu mlango au unachokiona kwenye huu mstari unamwona daudi ana mlaani yoabu na sababu ya daudi kumlaani yoabu ni kosa la kumwaga damu ya abneri na yoabu hakujua kwamba uhai wa mtu unapaswa utunzwe uhifadhiwe alifanya kirahisi kwa sababu ya ile ghadhabu iliyokaa ndani yake akafanya maamuzi ya kuondosha hatima ya maisha ya mtu mwingine asijue anatengeneza kosa ambalo linaweza kugharimu maisha yake kwa siku nyingi na vizazi vingine vingi baadaye kosa hili hili ukirudi nyuma kidogo unaliona tangu siku za kina kain lakini wacha nisiende huko unapoona habari hii biblia inaonyesha vizuri jinsi ambavyo vifungo vinaanza kuzaliwa ndani ya maisha ya yoabu na vifungo vinatesa watu wengi sana watu wengi sana wajapoonekana wanatembea huku duniani wanaratibisha mambo yao na kufanya vitu vingi sana lakini inawezekana kwa namna moja eidha kwa kujua ama kwa kuto kujua kuna vifungo vimekaa na vimekuwa sababu ya kuacha machozi na maswali mengi a unajua yale ambayo najiuliza moyoni saa nyingine una vitu ambavyo hata majibu hayana unajiuliza mungu hii shida kulikoni hii shida kulikoni kuna mambo ni kama mfululizo wa matukio likitoka hili halijapoa linazaliwa jingine halijapoa linazaliwa jingine biblia inasema siku ya mabaya fikiri lakini pia tungeweza tu kuhusianisha na mambo mengi mengi haswa juu ya ulimwengu na kinachoipata dunia wakati huu ningeweza kusema haya yanayotokea juu ya ulimwengu wa leo ni vizuri kila taifa likapata mda wa kufikiri na kuona juu ya hatima ya mataifa kwa mataifa hatima ya dunia mwelekeo wa dunia ili angalau kama kuna shida imekaa mahali kuna dhambi imekaa mahali dawa ya dhambi ni toba watu waingie kwenye toba na kumlilia mungu aliye hai na jua kwa hakika kama ni nawi taifa ambalo lilijua linaingia kwenye shida liling'ang'ana likamlilia mungu aliye hai na mungu akaona sembuse mimi na wewe mungu yupo haleluya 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 kanisa la bwana mungu wetu asifiwe mungu wetu asifiwe sana mpendwa wangu ninajaribu tu kukaza kidogo uelewe mambo machache wakati ninamwangalia yoabu historia ya maisha yake ndani yangu nikaanza kufikiri mambo mengi sana na kwa uchache asubuhi ya, ya leo nitapenda nishirikiane na wewe kupita kwenye maeneo kadha wa kadha jambo la kwanza ninamfikiri yoabu ambaye anatoka mbele ya daudi na bibilia haielezi sana kulikuwa na shida gani ya yoab ambaye ameangukia kwenye lana kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa mungu daudi kulikuwa na shida gani ya kumwangukia na kuomba rehema juu ya yale ambayo yametamkwa juu yake na kizazi chake kulikuwa na shida gani lakini bibilia inasema yoab akaondoka alivyoondoka kinachozaliwa ndani ya yoabu ni maisha magumu yasiyo na tafsiri tafsiri yoabu ungemkuta mahala ungemwona yoabu mjini akingangana na maisha kumbe yoabu amebeba laana kwenye kinywa cha daudi kama yoabu anafuja jasho anakimbizana na mkokoteni wake anaenda mahala kufanya kazi lakini kumbe juu ya yoabu kuna maneno magumu yamenenwa juu yake anajaribu kupambana na mambo mengi yoab lakini kuna shida imekaa juu yake awezi haoni mlango wa kutoka anangangana anapambana haoni mlango wa kutoka yoab yoab ni wapi ulipokosea yoab yoab je unaona sababu ya kumrudia mungu yoab Andua. wakati nafikiri juu ya jambo hili nikaanza kufikiri juu ya watoto na wajukuu watakaozaliwa baadaye hata kama yoabu amelala kaburini lakini haya ni maneno yalitamkwa na yamekaa kwenye maisha na kumbuka nilisema wazee wetu wa zamani wakati inazungumza juu ya historia walikuwa makini sana kufanya udadisi kudadavua kwa kina juu ya familia ambayo eidha ni kijana wa kiume anataka kuingia kuoa au ni binti anaenda kuolewa kwenye mji husika walikuwa na sababu ya msingi kuchunguza yale yaliyokaa ndani ya hiyo familia husika kwa nini kwa sababu alijua kama kijana akienda kwenye njia hiyo na akamleta binti kwenye hama langu ambaye amebeba maisha yaliyojaa mambo mengi magumu mazito kwa vyo vyote itakuwa ni mzigo wetu halafu fikiri huyu kijana hana yesu ndani yake kama anatembea na yesu wake lakini maisha ni yale yanayozungumzwa kwenye kitabu cha ufunuo si moto si baridi hapo katikati kwenye dhambi sana kwenye uashirati sana kwenye uzinzi sana kila aina ya uchafu umekaa fikiri aina ya haya maisha ndio maana walichunguza sana ndio maana walichunguza sana anakuja anaingia kwenye mji wanazaa watoto watoto wanaendelea kukua hapo katikati labda mwanzo unaweza ukaona kuchangamka katikati anajiri mambo magumu sana magumu yasiyo na tafsiri baba anajiuliza shida ni nini mama anajiuliza shida ni nini yoab na ukoo wake na kizazi chake wanaona shida kwa mfano daudi anasema asikoshekane mtu mwenye kutokwa na damu kwenye hiyo nyumba ya yoab asikoshekane mtu mwenye kutegemea fimbo kwenye hiyo nyumba ya yoab akizaliwa mtoto akakuwa akafika mahali fulani anapoanza kuchangamka na kila mtu anamtambua sasa angalau anajimudu kujieleza mtoto wa namna hii akianza kukueleza anayompata kesho atakuja na hili kesho atakuja na hili ni rahisi sana kuamka na kuzunguka kwenye hospitali nyingi na kuwahusisha matabibu juu ya hali ambayo unaiona na madaktari wakipima wakiangalia vipimo vyao mbalimbali wanasema hatuoni tatizo hatuoni tatizo ni damu isiyokoma ni shida ni kidonda kisichopona hatuoni tatizo unajua ni nini kilichotokea daudi alipotamka na iko hivi kwenye ulimwengu wa roho mtu anapotamka we kijana unayenisikiliza uwe wa kike ama wa kiume unapomkasirisha mzazi kwa mfano akakasirika akawa na kinywa chepesi cha kutamka maneno ya laana akitamka yale maneno ya laana kinachotokea kule kuzimu maana kuzimu kuko tayari masaa 24 kuangalia mahala ambako kuna kosa na situ kosa kuangalia mahali ambako wanaweza wakasababisha jambo kwa hiyo kinywa kikitamka jambo shetani anadaka lile neno mara moja analishika daudi anasema yoab usiwe salama kuzimu wanasafiri na hayo maneno wanasema haya yanatupa uhalali wanagonga muhuri kwa hiyo mtu wa nyumba hii akitembea akiwaza akifanya chochote nguvu za giza milango ya kuzimu imeshika maisha yake imeshika malango yake hakuna namna saa nyingine anaweza kujaribu kufurukuta lakini kuna mahali amekamatwa anaingia hospitali zote anamaliza saa nyingine kwa sababu mbalimbali anaweza kusema labda ni jaribu hata kufikiri kwenda ngambo nje ya nchi na maeneo mengine angalau tatizo hili lipate shida lipate ufumbuzi lakini angalia unaenda unahangaika hujawahi kupata msaada na haujawahi kujiuliza shida nini nye siku ambazo mungu ametupa wakati tukiwa kwenye huduma ya maombi wakati mwingine unakuta kuna mtu anapitia labda shida fulani akikuambia hospitali alizopita akikwambia gharama alizoingia na saa nyingine unaweza kushawishika kumuuliza utumishi wako kwa mungu ukoje kwenye madhabahu ya mungu aliye hai umehangaika sawa lakini katika kuhangaika huko utumishi wako mbele za mungu aliye hai uko namna gani anaweza asiwe na majibu sana kwenye utumishi kwenye madhabau ya mungu aliye hai anaweza asiwe na majibu sana lakini anaweza akawa na majibu kwenye mambo mengine ya kawaida tena tosherevu fikiri nyumba za kitabibu anazoingia lakini anapokuja mbele za mungu aliye hai unakuta wengine wamefungwa labda kwa mfano ni tumbo la uzazi limefungwa na nichukulie tu mfano rais uli uelewe kwa haraka umefungwa wale ambao saa nyingine wameshiriki kwenye maombi tumbo limefungwa au kuna shida imetokea mahali unaenda tu mbele za mungu maombi yanayoambatana na imani yanafanyika saa ile ile jambo shika linakatika mara ile ile na fikiri tu kwa mfano juu ya mama aliyetokwa na damu miaka mingi anasota na tatizo lake na kwa namna ya asili ile ya kiyahudi juu ya mtu wa namna hii ushirika ule ukaribu na jamaa si rahisi sana anasota na tatizo lake miaka nenda rudi biblia inaeleza juu ya vingi vilivyopotea akitafuta suluhu ya tatizo lililoingia kwenye maisha ni historia iliyoambatana naye lakini anapokutana na mwanaume yesu ndani ya dakika ndani ya sekunde yesu anakausha kisima kilichokuwa kinabubujika damu miaka mingi miaka nenda rudi yesu anakausha na ndivyo mungu anavyokausha yale ambayo yanakaa kwenye maisha na kututesa ndivyo mungu anavyokausha yale ambayo yanatutoa machozi usiku na mchana huyu ni mungu tena ni baba tafsiri yake yachunguziki utendaji wake uchunguziki lakini kwa hakika ni halisi anafanya kwake aaminie mungu wetu asifiwe sana mungu wetu asifiwe sana nataka tu ni kuendelea kukutazamisha mambo machache mpendwa nataka ni kutazamishe mambo machache fikiri pia upande wa pili juu ya hii familia familia ambayo wanatoka watoto wa Yoab. na daudi amesema kwenye hiyo familia asikosekane mtu mwenye mwenye kutegemea fimbo asikosekane mtu mwenye kuhitaji chakula kwa maana ya roya maskini kukaa juu yao kwenye hii nyumba hata kama wangezaliwa wasomi kwa kiwango gani wangesoma levo zote za elimu unazozijua huku duniani wakamaliza na majumbani mwao wametundika vyeti ukiingia kuna zile picha ambazo zinaonyesha maeneo aliwahi kupita huku duniani kwenye hii nyumba hawawezi kufurahia maisha yatokanayo na elimu zao yatokanayo na kazi zao kwa sababu kuna shida imekaa mahali hawawezi hawawezi labda atokee mmoja kwa neema ya kristo ambaye anasema lazima turudi nyuma tuangalie shida ni kwa nini tumesoma sana lakini shida ni kwa nini shida ni nii maona saa nyingine wengine wamefikia mahali hata kuzarau elimu maana saa nyingine wanasema ikiwa wo wa umesoma na sijasoma yani anajaribu kujifananisha ni kama mtu anajaribu kutaka kulea shida aliyonayo yaani kuto kusoma kwenda mbali na nini ingekuwa ni vyema sana angalau maana unaongeza upana wa mambo lakini anataka tu kujirithisha kwenye hali aliyonayo ya kawaida akilinganisha kiwango cha maisha aliyonayo na kiwango cha maisha ulionayo na unajua jinsi ambavyo umesota umehangaika huku duniani nataka nizungumze mambo ya rohoni na usija ukabaki kwenye wazo la vitu zaidi nataka nizungumze juu ya ustawi wa roho yako kwa sababu vitu ni vya muda ni vya hapa duniani na vitu vinginevyo ni vya hapa duniani nataka ujikite kwenye kutafuta baraka ya rohoni roho ikikaa vizuri na mungu vingine ni matokeo vitakuja tu mungu ataamuru mashariki magharibi kaskazini na kusini vitaachia tu kwa saa ya bwana ambayo mungu anaijua ameiratibisha vitaachia lakini kwanza huku ndani kuiondoa shida iliyokaa shida inayotesa na kuharibu maisha unaweza ukakuta kwenye nyumba hii ya yoabu kwa mujibu wa maandiko kwa mujibu wa maneno ya kinywa cha daudi humu ndani kuna wafa, wanafalsafa whali ya juu humu ndani kuna kila kitu kuna watu wanapia chijili za udaktari wanapia wa, wana chijili za mambo ya, ya tiba mambo ya uchumi mambo yote yatokanayo na maisha kwa ujumla lakini kama wamezaliwa kwenye hii familia kuna vitu vingi wanaweza washingamue ndio maana kuto kumngangania yesu kuto kukaa na yesu na unafikia mahali pengine unajivunia cheo ulicho nacho unajivunia elimu nzuri ulio nayo unajivunia kazi nzuri ulio nayo saa nyingine kazi yaweza kuwa mzigo usifurahie ndio maana tunakuambia habari za yesu aliye hai ningetamani hata asubuhi unapoamka ukiwa barabarani unaenda ofisini saa hii uko nyumbani unanisikiliza unajiandaa kwenda ofisini ningetamani ukikalia kiti ulicho nacho yesu aliye hai awe mtawala ndani ya moyo yesu aliye hai akae na wewe aratibishe mambo unayoyafanya kila inapoitwa leo akikaa yesu moyoni akikaa yesu nafsini akikaa yesu kwenye kila nyanja inayohusu maisha nataka nikuambie kila ulifanyalo litaonekana kuwa la baraka mtu huyu anayetoka kwenye familia hii ya yoabu akilisikia neno kama unavyolisikia saa hii akasema nimejua dhambi yangu nimejua kosa langu nami hii ninarudi kwenye madhabau ya mungu aliye hai na kuomba toba na rehema akaomba toba na rehema mbele za mungu aliye hai kutoka kwenye kiti cha rehema cha mungu mwenye nguvu zote atasikia na kuiondoa hatia na uzuri wa mungu ni huu haijalishi umefanya nini kwa wakati gani mungu anachotazama ni moyo uliojaa unyenyekevu moyo uliojaa toba kinywa kinachokiri kosa mungu hukipenda kinywa cha namna hiyo moyo uliojaa toba na rehema mungu anasema utambi utoao moshi hata uzima moyo unaomtafuta mungu usiku na mchana ni utambi utoao moshi mungu hawezi kunyamazisha kwa namna yoyote ile mungu atauchochea na kusababisha jambo zuri lizaliwe ndani yako na hata asubuhi ya leo ni kuhakikishie mpendwa unayenisikiliza mungu anaweza kufanya jambo mpendo unaye nitazama mungu anaweza kufanya jambo mungu wetu ni mungu wa majira yote mungu wetu ni mungu wa nyakati zote amina rafiki najenga tu mambo machache mambo machache angalau tu tusaidiane kwa sababu yako mambo mengi ambayo huku duniani tunakopita kama wasafiri kama wasafiri kama, kama kama familia inayoenda mbinguni yako mambo mengi nakumbuka ninasema hivi shida kubwa ya familia hii ya yoab shida kubwa si jambo la kitabibu wangekuonyesha vyeti vyao au wangefungua faili lao akaonyesha mahali kote alikopita akakwambia kila hatua aliyopita ungeshangaa lakini shida kubwa ya familia hii ya yoab inaanzia rohoni na hii ni kwa sababu ya dhambi iliyokaa kumbe dhambi dhambi ya kumbe dhambi inaweza ikamwingiza mtu kwenye ulimwengu mwingine inaweza ikabadilisha historia ya mtu ni dhambi gani umefanya sijui ni wangapi ambao walijaribu kupita kwenye mikono yako na hawakuwa salama je mikono yako haina machozi ya watu kwenye moyo wako una mawazo gani juu ya huyo ambaye uko naye nyumbani mwako una mawazo gani kwenye moyo wako una mawazo gani juu ya hawa ambao unafanya nao kazi kwenye kiwanda kimoja una mawazo gani una mawazo gani una mawazo gani aliyokaa ndio maana mungu alimkemea tangu mwanzo kaini akamwambia kaini angalia na saa hii ni sauti ya mungu mwenyewe na kukemea juu ya wazo lolote ovu ambalo linatawala kwenye moyo wako kwenye nafsi yako una mawazo gani mungu akamwambia kaini angalia dhambi inakuotea mlangoni nawe unapaswa kuishinda dhambi kwa sababu kaini usiposikia usiposikia kaini dhambi itakutengenezea mfumo ambao hutaamini sunajua nguko la kaini sunajua kuingia kwake na ardhi na mambo mengine na jinsi ambavyo hata hoja yake na mungu hasa mungu watu wakiniona wataniua hivi nilivyo kwa sababu kuna dhambi ambayo alifanya ndani alifanya dhambi kumbuka ninasema asili ya shida ya hii nyumba ni rohodi kama ilivyo hata wewe mwenyewe ukiangalia asili ya matatizo mengi ambayo yako kwenye nyumba yako yako kwenye eneo lako la kazi si tu kwamba una mtiririko wa namna ya utendaji unazo zote kanuni zote muhimu za kuendesha kiwanda ama hiyo taasisi unazo lakini umewahi kufikiri kwa nini una feli shida si kanuni nzuri ulizonazo shida ni jambo la rohoni umewahi kumtaka mungu ausike aingilie rohoni umwambie mungu karibu naomba uratibishe uanze kuchakata hii mifumo niliojiwekea uingie uwe bwana ufanye jambo ndani umewahi kumtaka mungu kwa nguvu hiyo kwa shida ya hii familia ni dhambi iliyokaa ndio tatizo kubwa linalowatesa dhambi ikiingia kwenye familia dhambi ikiingia ndani ya mtu na asiwepo mtu jasiri wa kusema unafanya dhambi unakosea unajua kana watu ni mafundi wa kucheka usoni kuonyesha tabasao na saa nyingine kuna kosa limekaa lakini limekaaiuambia hamna shida hamna shida tuendelee tu hamna shida lakini kuna shida imekaa mahali watu wa namna hii ni hatari kwenye maisha w wanaweza kuingiza mambo magumu ndani ya familia zao binafsi ndani ya kaya zao mambo mengi magumu Shida, maisha ya yoab ungemwona yoab ukamwambia yoabu una shida angekwambia hamna shida bwa hamna shida hamna shida na ungerudi kama ni kijana umeoa kwenye hii nyumba wambia baba binti yako ana shida akwambia hamna shida wee ndio mwenye matatizo hamna shida hii familia yetu bwana haina matatizo embu kaulize nyumbani kwenu ni vizuri kuliona tatizo na kulikiri halafu unaenda mbele za bwana unalibeba kama mzigo unamwambia mungu hii ni shida imekaa naomba msaada kumbuka nasema shida ya dhambi ya hii familia shida zote zinaanzia rohoni zilianzia rohoni mwilini kosa lilionekana la kumuua mtu na kumwaga damu tatizo lilipofanyika mazingira ya nchi mara moja kwa kinywa cha mtumishi wa bwana likaenda kuwa jambo la kiroho linachakata maisha linaharibu maisha kumbuka dhambi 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 ikiingia mahali ikaachwa inaweza ikaleta madhara ni sawa na kipele kidogo ambacho kinaonekana kila siku inakuwa kinakuwa na mtu husika haoni tatizo kinavyozidi baadaye kinaenda baadaye unaenda unaulizwa mbona umekiacha unasikia kimezalisha jambo kubwa kansa dhambi ni, ni mithili ya kansa inaachwa inalelewa na saa nyingine wengine wa wangeilea wa kama mama mja mzito aleavyo mimba umewai kufikiri kwa nini bibilia inasema juu ya siku zile za kurudi kwa kristo kwamba ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, siku hizo yale mambo magumu ambayo yako ndani ole ole ni vizuri kujenga tabia ya toba unataka ukipe kizazi chako cha sasa raha ishi maisha ya utakatifu ame unataka uwape faida vizazi vingi vitakavyofuata baadaye ishi maisha ya toba daudi alijua kosa lake na alipoelezwa juu ya kosa lake manabii kama nathan ambao macho yao hayakuwa raisi machoni pa wafalme vinywa vyao vilikuwa moto machoni pa wafalme watu kama kina mikaya ambao waliamrishwa wali saa nyingine watabiri mema waseme mema manabii wote wanasema juu ya mambo mazuri mepesi kwamba mfalme hata kama utaenda vitani mambo, ah, hakuna shida mambo ni mepesi tu unaenda kupigana vita unashinda lakini manabii wale wakasema hapana aitwe mtu mmoja yuko yuko mtu yuko nabii mikaya walijua msimamo wa mikaya walijua imani yake kwa mungu mikaya anapokuja anasema hii vita amshindi hamshindi nani amesema bwana amesema anaingia kwenye hatia anapigwa anatiwa gerezani na kuamuru apewe chakula cha shida dhambi dhambi ikilelewa dhambi ikiacha kutubiwa inaleta maasi inaleta mparaganyiko dhambi ikiacha kutubiwa inaharibu mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu dhambi ni wapi dhambi ilipokaa kwenye familia kwenye taifa kwenye mataifa ni wapi dhambi ilipokaa na ni nani anaiona dhambi na kusema twende mbele za bwana kwa toba na rehema ni nani dhambi ni nani dhambi ikiachwa madhara yake ni makubwa sikiliza yapo makosa mengi kwenye maisha waweza fanya na hautaki kutubu unisikilize binti ambaye huwa kutoa mimba kwako si jambo geni yani ni kitu cha kawaida tu saa nyingine umekirasimisha umeona jambo la kawaida hivi unadhani dhambi ya namna hii haifanani na dhambi ya yoab umewahi kujua ni madhara gani unaalika shida gani unazoingiza kwenye familia umetoa mimba nyingi umefanya uharibifu mungu amekuweka mahali usaidie wengi wawezeshe wafike mahali lakini mikono hiyo imehusika kutoa mimba nyingi unadhani mungu anapotazama je huko salama kwa kiwango gani umewahi kufikiri juu ya kuitubia hiyo dhambi je huoni kwamba unatengeneza historia ngumu kwenye maisha yako ya sasa na vizazi vingi baadaye kwa sababu kuna damu zisizo na hatia zinazolia mahali nataka nikuambie mwenye hatima ya maisha yako ni mungu na wewe ukiamua kubadilisha mfumo wa maisha mungu aweza kukuingiza kwenye kundi la historia mpya ya wateule ambao hawa kila wakati wanafua mavazi yao kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo haleluya labda tuseme hivi fungua na mimi kitabu cha marko mtakatifu marko mtakatifu uone kitu ambacho maandiko yanasema walau tu usaidike maana hii ni shule ya roho mtakatifu ambayo najua imesheheni nguvu na uweza wa kutusaidia ndani ya juma ile ambalo mungu ametupa marko mtakatifu sura ile ya pili mstari wa tano mstari wa tano ntaendelea mistari michache kidogo ntaenda mbele lakini fungua marko mtakatifu sura ya pili soma na mimi kwa taratibu fungua bibilia yako kama unaandika andika bibilia inasema marko 2 ule mstari wa tano naye yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupoza mwanangu umesamehewa dhambi zako mstari wa sita na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao mbona huyu anasema hivi anakufuru ni nani awezae kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye mungu mstari wa 8 mara yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao akawaambia mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu shida kubwa hapa shida unayoiona watu watawa watu wanasikia habari ya yesu ameingia ndani ya mji wa kapernaum kwenye huu mji wako watu wengi matukio ni mengi na kuna wengine wana shida ni wagonjwa wako na wakuu wa masinagogi ni wagonjwa inawezekana inawezekana hata huduma nyingine nyingi alikuwa akizipata lakini bado ni mgonjwa yuko na wakuu sinagogi waandishi kwa hiyo siku zote masaa yote wamekaa wamebaki kwenye hali walionayo lakini kumbe kila jambo ni kwa ratiba na saa ya mungu hawa wanafamilia ndugu jamaa wanasikia yesu yuko mjini yesu yuko kapernaum najua kwa hakika walifanya kila waliloweza kutafuta mahala alipo angalau wapate tu upenya wa kukutana na huyu mkombozi maana wamesikia habari zake na mioyo yao imejawa na shauku ya kukutana na mungu aliye hai wanataka wakutane na mungu si jambo jingine wanalofikiri saa hii wanachofikiri ni juu ya huyu mtu aliyelala amepooza amekuwa tatizo kwa familia biblia inasema amelala huyu amepooza anaonekana tatizo hata wanaomuuguza inawezekana wamefika mahalo amechoka watu wanne wanakuja na mgonjwa wao wale wanaokaa ama waliokaa vijijini na mpaka leo hii wanafahamu vile vitanda ambavyo huhusika kubeba wagonjwa ukiwaona wakishuka kwenye mlima wakikimbizana na mgonjwa wanafika beki mlangoni maana hakuna nafasi ya kupenya wanafuata nini waingilie wapi Najewa na je wanahakika gani ya kumwona yesu nani hao anasema hapana hii ni nafasi ya dimu lazima tuitumie sawasawa sawa. kama wewe mpendwa unayenisikiliza kila saa unapopata nafasi ya kulisikiliza neno la mungu aliye haya ione kuwa ni nafasi ya dimu kwenye maisha maana haujui kesho haujui masaa machache ya baadaye utakuwa wapi utafanya nini haujui ione kwamba ni nafasi ya dimi hawa ndugu pasipo utaratibu maana najua haikuwa utaratibu wa sawa we mtu kaingia nyumbani kwako umekaa umemkaribisha watu wamemfuata wametiirika wamemiminika gafla tu nashangaa huko juu ya dari kuna kitu kinaachia kinaachia watu wameamua tu apaswe dari wapasue dari yesu anapoona anashushwa sasa staili ya kumshusha kwa vyovyote vile labda ni kamba zimefungwa kwa hiyo anashushwa anashushwa mwenye nyumba amepigwa na butwa, wengine wamepigwa na butwa lakini yesu anajua kinachotokea anapotokea yesu hasemi maneno mengi anasema tu mwanangu umesamehewa dhambi zako tuuhusiano wa dhambi na kupooza kwa umwili wa huyu ndugu kidaktari inakataa kuingia akilini we mgonjwa ameletwa angalau msaidie we unaanza kuzungumza mambo ya dhambi hawakumwelewa yesu ndio maana hawa waandishi wanasema huyu anakufuru anapata wapi ujasiri wa kusema umesamehewa dhambi wakati sisi kwa mafundisho tulio nayo tunaelewa mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni mmoja tu ni mungu awajuu aliye naye ni mungu naye katikati ya miungu ana nguvu zote ana uwezo ana mamlaka yote ya kimbingu ya kusamehe na kumuweka mtu huru amina anamwambia umesamehewa dhambi zako kumbe shida aliyo nayo kupoza kote kwa miaka yote lait angepata mtu wa kumsaidia na kumwonyesha dhambi yake na kumwonyesha shida ilivyoanza angesaidika kwa namna nzuri na njema lakini yesu anapoingia anasema umesamewa dhambi yako wanapongamua hili bibilia inasema wakaanza kupata shida kwenye nafsi unajua vitu vingi hukimbilia kuathiri kwanza nafsi ndio maana bibilia inasema ilipofahamu kwamba wamepata shida kwenye nafsi zao ulimwengu wa kisomi utazungumza sana juu ya ubongo na nini unajua ubongo wa mbele ubongo wakati ubongo wa nyuma namna ambavyo unahusika na kutunza na nini na kupata shida lakini yesu anasema habari ya nafsi huko ndiko nguvu ya mtu ambayo ukiona vingine vingi vinazaliwa sira chuki na nini nafsi nafsi anafahamu ndani ya nafsi zao kuna shida anawambia vyepesi ni vipi ni kusema vipi umesamewa dhambi zako ama jitwike godoro lako uende mungu wetu atusaidie mpendwa mungu wetu atusaidie sana saa nyingine umehangaika na vitu vingi sana na bado hujapata ufumbuzi hujapata ufumbuzi hujatamani kujua kwamba tatizo ulilonalo ungeingia kwenye magoti toba kwanza utubie dhambi yako kwanza ungeingia kwenye magoti unatamani saa nyingine miujiza tu ndio iandame maisha hatukatai meujiza maana yesu ni mponyaji kwa hakika lakini jambo la kwanza muujiza wa kwanza ni mtu kumpata yesu moyoni haya mengine ni matokeo kumpata yesu kumkaribisha yesu moyoni kama bwana na mokozi uwe muujiza namba moja ambao ungeutamani kila siku sa nyingine unaweza kutamani tu kutabiriwa mema na saa nyingine nyakati ambazo hizi tunatembea nazo ni nyakati ambazo dunia ina wazushi wengi nilikuambia hapa wale watheolojia wanafahamu habari ya yule mtheolojia mzushi masio wanaoweza kuzungumza kila kitu kwa sababu ya mambo binafsi lakini mungu anataka utengeneze njia zako usikimbilie mambo manyonge mambo rahisi mungu anataka utengeneze njia zako shikamane na yeye umngang'anie na kumkiri kama bwana na mokozi asama hizi sa nyingine hata waubiri wengine wangeshaweshika sa nyingine kuwaambia watu mambo rahisi rahisi badala ya kuandaa watu wanaosafiri kwenda mbinguni kuwaambia watu mambo rahisi rahisi waona wamejaa kwenye maeneo mbalimbali lakini kuwaambia watu dhambi yao dhambi yao usiwaambie tu watu habari wa ya muujiza anza kuwasaidia wamfahamu yesu kama bwana anayebadili mfumo wa ndani akibadili mfumo wa ndani haya mengine huna haja ya kueleza ataponya nao ataona maana nguvu ya mungu ikikaa mahali lazima ibadilishe mambo taratibu nyingine zinaweza zikabadilishwa nguvu ya mungu haina tafsiri haleluya haleluya mpendwa wa mungu haleluya kumbuka toba ni mlango wa awali unaoweza kubadilisha historia ya maisha ya mtu kwa namna ilivyokaa toba ni mlango wa awali sa nyingine una haja ya kusema sana mambo mengi kaa kwenye toba mlilie mungu aliye wa hai wakati ninasoma kitabu cha nehemia ile sura ya kwanza ule mstari wa nne hadi wa saba nakumbuka nehemia wakati akiwa pale shushani ngomeni nehemia anauliza habari za wayahudi wenzake na anaambiwa watu wa mji ule hawa ambao yeremia unauliza habari zao hawa ambao unasema habari zao wako kwenye viki wako kwenye mateso makubwa na nataka ni kuambia yeremia hata ukuta mzuri wa yerusalemu uliojengwa kwa gharama yeremia ule ukuta unaofahamu umebomolewa yeremia yeremia haoni njia nyingine zaidi ya kwenda magotini kwa toba angalia maombi ya yeremia ukisoma anamwambia mungu tumefanya dhambi sisi na baba zetu ni kama anamwambia mungu sababu ya sisi kuwa tulivyo ni dhambi tuliyoiruhusu ikaingia ndio maana tuko tulivyo lakini ninaomba toba na rehema ni nani aliyejasiri asubuhi ya, ya leo anayesema nataka nimkimbilie yesu aliye hai ni nani aliyejasiri ni nani aliyejasiri ni jambo gani linalokusonga linalokuumiza moyoni asubuhi ya, ya leo na hauna ufumbuzi kumbuka yuko mungu aliye hai anaweza kimbilie mungu aliye hai asubuhi ya leo ukosebleni kwako unaweza kukaa tupate mda wa kuomba na wewe tumwambie mungu ahusike maana una vitu vingi hata saa hii na jua hapo ulipo una fikiri mengi na hata ndani yako moyo wako unaonyesha wazi kuna mashaka mengi na jua hili kuna vitu vingi unajiuliza hata saa hii nafanyaje sasa nafanyaje sasa nafanyaje sasa wako watumishi wa mungu waliopakwa mafuta kwa ajili ya huduma hii rasmi waendee tengeneza mambo yako na mungu wako aliye hai ili uwe salama hebu ukiwa mbele za mungu aliye hai saa hii na kabla hatujaomba kumbuka kumshukuru mungu kwa namba zinazopita hapo kwenye skrini yako tolee mungu sadaka yako ya hiari na nikuombe sana usipuuzie kinachotoka hapa maana hiki ni chakula cha safari ya maisha yako huko duniani hembu saa hii ukiwa mbele za mungu fumba macho yako hapo nyumbani lakini kama huko safarini unatembea huko kwenye chombo uendelea tu lakini akili zako zishikwe na hiki ambacho tunakifanya hapa unaweza kupaki gari pembeni kama mda wako unaruhusu ungana na sisi kwenye maombi haya mungu asifiwe naomba nikuongoze sala ya toba ambayo itakusaidia hii na nikikuongoza sala hii ya toba ni halisi na hakika baada ya hapa mwone tu mchungaji wako mwambie nimesikia kipindi kizuri kutoka kwenye radio upendo kutoka kwenye uh, upendo es pia mwambie nimesikia habari ya injili nimetengeneza mambo yangu nami nataka nije unisaidie kuyaweka mengine ambayo unaona kwenye mfumo haijakaa sawa yakae sawa kimungu sema maneno haya sema bwana yesu mimi ni mwenye dhambi ninakuja mbele zako kwa nguvu ya damu ya yesu yako mambo mengi yamekaa yananitesa yananiumiza e mungu liye hai hata hii nimelala nimeamka lakini ni wewe bwana naomba rehema naomba msaada ni wewe unayetakasa unayeponya ni wewe unayehurumia wewe naye rehemu peke yako ni baba peke yako ni mungu peke yako ni mfalme e yesu futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu andika jina langu kwenye kitabu cha uzima tangu sasa na kufungulia moyo uwe rafiki wa karibu uwe bwana na mokozi wa maisha yangu nikupongeze kwa hatua hiyo nami nikuombee sasa baba yangu na mungu wangu ninakushukuru kwa wema wako e mfalmo uliye hai asante kwa ajili ya huyu ambaye ametenga mda wake sasa kwa ajili ya neno lako mungu mwenye nguvu anayo mambo mengi anayomwandama hata saa hii nyumbani kwake si salama ofisini kwake si salama kwenye biashara yake si salama lakini asante kwa sababu iko damu yako ya thamani nami na damu yako iende ikafanye mapinduzi ukaharibu kila jambo ambalo adui shetani ameliweka nguvu za giza kwenye huo mguu kwa jina la yesu ziachie nguvu za giza kwenye hilo tumbo mapepo roho za giza achia hiyo nafsi achia huo moyo achia huo mwili kwa jina la yesu yesu akuponye yesu akuweke huru mungu akufuatilie kila hatua unayokwenda nenda na yesu kwa sababu bwana ni mokozi wa maisha yako mungu akubariki sasa kutane baadaye mapema saa moja kamili jioni kwa heri na mungu akubariki